hii life hapana, na sasa Mwenyezi Mungu anibadilisha nibadilishe life kabisa. Ndio. Hauipendi? Siipendi. Na kwa nini unafanya kazi? Uweze enda mjengo kazi nyingine ukafanya. Sote Mwenyezi Mungu anaweza kubarikia ni mimi ningie mimi nitafanya. Lakini sasa si kazi iko sasa kwa sasa wewe kijana mdogo uko na nguvu uko na afya. Ukingara ukishatoka smart unaweza fanya kazi nyingine. Si ndio? Na mbona unafanya hii naona iko si nzuri kwa afya uchafu nini? Kutafuta tu ya kukula. Lakini si umeniambia bora hii kitu ya mtu. Hujaiba. Bora usibe kitu kabisa. Hiyo ndio muhimu. Hiyo ndio muhimu. Bora usibe. Eru ukute mtu umuombe. Na unakunywa? Unavuta sigara? Sigara ndio. Hai mambo? Hapo. Naitwa nani? Yoso Mwangi Ndongo. Yeah? Yoso Mwangi Ndongo. Nyumbani ni wapi? Nyaururu wa Kongo. Unaweza salimia wawili watatu? Si ndio. Salimia nani na nani? Ola Brown wa kwanza. Arasta ndio ule. Mrafu ndio ule. Ndogo ndio hapa. Amesalimika wote. Anakuuliza Nakuru unaishi kwa nani? Nakuru. Naishi Canyon. Canyon. Unafanya job gani? Nimefanya kazi ya gunia. Kuokota mikebe. Ndio. Iko na pesa mingi? Iko na pesa kuliko kwa siku unaweza pata kwa siku unaweza pata kama pesa ngapi? Kwa siku naingisha kama 200 ama 300. Imenitosha kula. Hauna watoto? Sina watoto. Bibi hauna? Bibi sina. Na usiona unaonekana na miaka mingi, umefikisha 50? 40. Uko na 40 na una bibi? Alitoroka kenda Western. Kenda Western. Na uwezi mpango wa kumregesha? Sina mpango kabisa. Labda nyenye wenyewe kutafutia bibi. Bibi? Yeah. Hayo mwenye ndio jitafutia. Sawa. Unajua kuongea? Unajua kuongea? Ndio. Hebu nipe mstari mmoja wakati ndio nijue mkali. Ari? Nipe mstari mmoja unaweza katia dem nijue ni mkali. Mimi. Dem anambia maneno mbili tatu. Kama gani? Unanipenda ama unipendi? Direct hivyo baba. Kuna mwanamke atakupenda hivyo? Unanipenda ama unipendi? Direct hivyo baba. Sasa nikienda kwa sasa nikatie mimi ni dem sasa nikatie. Ni sawa. Nitakupea pesa. Sasa. Nikatie. Haya mambo? Poa. Nasemaje? Niko poa fresh na wewe? Niko fresh na wewe. Mimi naitwa Agnes. Unaitwa nani? Na roho yangu imekutaka. Kweli? Ai, usiku wa kwanza unaniambia unanipenda? Umenikubali au umenikataa? Itakuwa ngumu, labda unielezee kwa zaidi utanisaidia aje? Hii life hapana, na sasa Mwenyezi Mungu anibadilisha nibadilishe life kabisa. Ndio. Hauipendi? Siipendi. Na kwa nini unafanya kazi? Uweze enda mjengo kazi nyingine ukafanya. Sote Mwenyezi Mungu anaweza kubarikia ni mimi ningie mimi nitafanya. Lakini sasa si kazi iko sasa kwa sasa wewe kijana mdogo uko na nguvu uko na afya. Ukingara ukishatoka smart unaweza fanya kazi nyingine. Si ndio? Na mbona unafanya hii naona iko si nzuri kwa afya uchafu nini? Kutafuta tu ya kukula. Lakini si umeniambia bora hii kitu ya mtu. Hujaiba. Bora usibe kitu ya mtu. Kabisa. Hiyo ndio muhimu. Hiyo ndio muhimu. Bora usibe. Eru ukute mtu umuombe. Na unakunywa? Unavuta sigara? Sigara ndio. Sigara ndio. Unavuta bangi? Kabisa? Hai hapana. Mbona bangi ni nzuri? Nasikia wajua kusema ukivuta bangi unasikia uko hairi hairi. Hai hapana. Bangi ni mbaya? Bangi hapana. Kwa nini? Kwa bangi na shida gani? Ndakuwa chizi. Utakuwa chizi? Ndakuwa azimu. Kwa nini kuwa chizi na manusha unakaaje? Chizi unakaaje? Sitakuwa na madhare. Madhare? Madhare na hakuna wachizi. Mimi nimekaa madhare. Sio mtu wa madhare. Mimi ni wa madhare, nilikuwa madhare. Sio mtu wa madhare. Unaona unijui si umenyona jana. Ukiangalia hata ukiangalia unakaa hiyo sio mtu wa madhare. Wewe ni mtu unajifanyia kazi yako na uko na bidii ya kufanya kazi ya nguvu. Kabisa. Kabisa. Kwa hivyo tia bidii, kazi yako si mbaya kuliko kuiba, ni kazi mbaya, si ndio? Ili kuomba. Fresh. Ndio unaona nimekuja nimeomba. Sawa, majaliwa, asante.